Ni kuanzia majira ya saa 8 usiku ndipo mtaa wa Plage d'Or na Ambushir kwenye kata la Nyamyanda, pia Shaba katika kata la Kilibula, zilivamiwa na maji ya mto Kalimabenge uliojaa na kuondoka kwenye njia yake ya kawaida. Raia walipigwa na butwa, wamoja wao wakikimbilia kwenye mitaa za mbali kidogo na mto Kalimabenge, na wengine wakiendelea kujaribu kuokoa vitu vyao. Kwa tuna hali manake tuliteketea sana. Adoka tunashukuru Mungu watu walikia tusove, wanarono walisikia watule yulu, wakakia tusove huku, atuka Mungu anatusaidia, tunatoka lakia kuna mtu mwalikuwa wakati mwale busuki ajani. Mai naingia manyumba, bamo yuko makazi ya kusekuwe matope, maji na kadhalika. Bo, dega ukipanda kote ya kwa chef depo, kile liezo ya barabara ya Nyamyanda na Kilibula, ndio kuko kanisa moya pale. Kulikuwa dega nyumba fulani lienda. Antuka wali sinyali tu familia wani mtoke kukimbia ale. Na njoo nyumba kwenye. Eneo hizo za Nyamyanda na Kilibula za kumbwa na mafuriko wakati Uvira kulisherekewa ii April 17 miaka mitatu toka mito ya Mulongo na Kavimvira zilipoharibu makazi ya raia na mali yao, iyo April 17 mwaka 2020.